Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo, na tafakari tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 14 hadi ya 21. Yesu baada ya kuweza kuongea na wale Mafarisayo ambao aliwaambia kwamba nataka moyo wa rehema na sitaki watu wanaojifanya wanatoa sadaka kubwa lakini kumbe wanaangamiza maisha ya watu. Mafarisayo walikasirika sana, wakaanza kufanya mashauri namna gani ya kuweza kumwangamiza. Tupo katika dunia ambayo haipendi kuambiwa ukweli. Tupo katika dunia ambayo watu wengi sana wamekuwa ni wanafiki katika swala zima la kujitoa kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu, wakionekana kwamba wanatoa sadaka kubwa, lakini kumbe ndani mwao mioyo yao haina huruma kwa watu ambao ni wanyonge. Na utakapojitolea tu kuweza kuzungumza ukweli juu yao, ukawaambia ukweli vile wanavyopaswa kuweza kurekebisha maisha yao, waweze kuwa ni watu wenye huruma, watu hawa wataanza kupanga njama namna gani kuweza kukuangamiza. Wapo watu wengi sana ambao wameangamizwa katika maofisi, katika maeneo mbalimbali katika jamii kwa sababu wamezungumza ukweli. Na Mafarisayo wanasimama katika kundi la viongozi wa dini na viongozi pia wa kiserikali ambao walikuwa kipindi hicho ukiwaambia tu ukweli lazima wapange njama. Angalia sasa, wanapanga njama za kuweza kumwangamiza Yesu. Na Yesu basi anawadhihirishia wazi kwamba sikuja hapa kwa ajili kuwafanya ninyi muweze kuwa kuwabembeleza au kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nimekuja hapa kuwaeleza ukweli. Mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ni neno la faraja kwa wale watu ambao wanafanya kazi ya utumishi wa Mwenyezi Mungu kuzungumza ukweli. Ukisimamia katika swala zima la ukweli, watu hata wapange kuweza kukuangamiza, kuweza kukuua, wewe si wa kwanza. Yesu alishapanga kuweza kumwangamiza na kuweza kumuua, lakini mipango yao haikuweza kutimilika hadi Mwenyezi Mungu alivyokuja kukubali mwanae akamtoa aweze kufa kifo cha pale msalabani. Songa mbele, zungumza ukweli, tetea ukweli, waonyeshe njia. Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wewe. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.